Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kikuu. Tunaendelea na somo letu ambalo kichwa kikuu kinasema kanuni za kimafanikio na baraka kwa wateule wa Mungu. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kikuu kinachosema kanuni za kimafanikio na baraka kwa wateule wa Mungu. Na tuko katika kanuni ya 12. Tuko kwenye kanuni ya 12 ambayo inasema unapotaka mafanikio na baraka za kimungu, jambo lingine muhimu unalopaswa kulizingatia ni suala la kuwaheshimu wazazi wako. Unapotaka mafanikio na baraka za kimungu, jambo lingine muhimu unalopaswa kulizingatia ni suala la kuwaheshimu wazazi wako. Kanuni hii inabebwa na msingi kutoka katika andiko la Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16. Kanuni hii inabebwa na msingi wa andiko la Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari ule wa 16, ambapo hapa tulipata kuona kwa mara tukiwa tunarejea tunasoma maandiko matakatifu ya Mungu yakisema, waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako. Ikaandikwa kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Alafu ikaandikwa siku zako zipate kuzidi. Alafu ikaandikwa tena nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Nikakutazamisha hapa mambo ambayo yameshehenishwa kwenye kifungu hiki cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16, andiko ambalo limekuwa ni msingi wa kanuni yetu ya 12 inayotuonesha ya kwamba kuna wakati mafanikio na baraka za kimungu vinapatikana kwa njia ya kuwaheshimu wazazi wetu. Nilikuonesha mambo ambayo kifungu hiki kimesheheni. Nikakwambia jambo la kwanza, kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati sura hii ya 5 mstari wa 16, ni kwamba suala la kuwaheshimu wazazi ni amri ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio amri ambayo imetungwa hata na hao wazazi ambao tunapaswa kuwaheshimu. Wakati Mungu anaweka amri hii, hajaomba hata mwakilishi wa wazazi atoke duniani aende mbinguni akatunge na yeye hii amri. Ni ya kimungu, imetoka kwa Mungu na imetungwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nikasema unapoarifu amri hii kwa kwenda kinyume, kwamba usipowaheshimu wazazi wako, hakimu ambaye anakaa kukuhukumu juu ya kosa hilo utakutana naye akiwa ni Mungu kulikoni hata wazazi wako ambao umewakosea heshima. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo tusingekuwa na sababu za kusisitizana sana juu ya jambo hili la kuheshimu wazazi kama tusingeona picha ya kwamba limetoka kwa Mungu. Tusingekuwa na sababu za kusisitizana. Tunajua yale ambayo yanatungwaga na wanadamu kuna wakati yana makosa. Kuna wakati wanadamu walitunga miongozo inayowaongoza watu kwenye nchi, na miongoni mwa miongozo hiyo inaitwa katiba. Lakini kuna vipindi unasikia kwamba turekebishe katiba. Haleluya. Kuonesha kwamba hata katiba ambayo inatuongoza ndani ya nchi, kuna wakati tukikaa vizuri tunaona kuna mahali ilikosewa, ina maana inatuongoza kimakosa. Hatuwezi kulaumu sana kwa sababu katiba hiyo imetengenezwa katika akili, utashi, ueledi na uelewa wa kibinadamu. Lakini yale yanayofanyika katika utaratibu wa kimungu, kwamba ni Mungu ndiye anayeanzisha, hayo huwa hayanaga ubabaifu. Yapo kama yalivyowekwa kwa sababu Mungu hakosei. Kwa hiyo aliposema ya kwamba kuna baraka tutazipata kwa kuwaheshimu wazazi, haitawahi kuwa ni kosa hilo.
Haitawahi kuonekana ya kwamba Mungu alivurugwa, alikosea. Itabaki kuwa hivyo kwamba kuna baraka mtu utazipata kwa njia ya kuwaheshimu wazazi wako waliokuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tukaona ni amri ya Mungu, swala la kuheshimu wazazi ni amri ya Mungu, lakini ndani yake pia limeshehenishwa mambo makuu mawili ya faida ambayo yenyewe tunayataja kama baraka. Jambo la kwanza hapa likanenwa ya kwamba kwa kuwaheshimu wazazi wetu siku zetu zinapata kuzidi. Nikasema siku kupata kuzidi, tafsiri yake au ufafanuzi wake kinachoongelewa hapa, maana yake ni swala la kuishi maisha marefu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwa kuheshimu wazazi ndipo mtu utapata mbaraka wa kuishi maisha marefu hapa duniani. Ni kwa kuheshimu wazazi. Wewe jifanye sasa hivi nachukua mazoezi bwana nipunguze magonjwa haya nyemelezi, sijui magonjwa yanayotokana na ulaji mbaya, mtindo wa maisha. Lakini maisha yako hayatakuwa marefu kama utakuwa huna maadili mema kwa wazazi wako. Unaweza ukajichunga unavyojichunga, ukawa hata una kliniki za mara kwa mara kuangalia hali yako ya kiafya, ili kusudi ukiona mahali pana shida upatibu, kusudi kwamba uishi sana. Lakini tunapokuja katika maandiko tunaona ya kwamba hakuna sababu yoyote ambayo inaweza ikamfanya mtu akapata neema ya kuishi maisha marefu hapa duniani isipokuwa ni kwa kuwaheshimu wazazi wake waliomzaa. Punguza kunywa soda, kwamba ni vyakula vya sukari. Punguza kula wanga, kwamba unaleta shida ya kisukari. Punguza kula mafuta yanaleta pressure. Punguza kula vikorokolo ambavyo vinaleta shida ya vidonda vya tumbo. Lakini kama uheshimu wazazi wako, swala la kuishi muda mrefu duniani halitaletwa na kupunguza kula vyakula vya mafuta. Kama hauheshimu wazazi wako, hautapata neema ya kuishi muda mrefu ulimwenguni kwa sababu ya kupunguza kula sukari. Utapunguza kula sukari, utaangukiwa na jumba tena lisilokuwa hata la kwako. Isemwe tu ya kwamba alienda tu pale, alikuwa amekaa, mwisho wa siku ile nyumba ukuta ukadondoka, ndio alifia pale. Utatafutiwa kila aina ya masongo mbingo ili mradi tu kwamba maisha yako yakatike. Kwa kukosa nini? Kuheshimu wazazi. Lakini jambo la pili, faida ya pili katika amri hii ya kimungu inayotutaka tuwaheshimu wazazi wetu, Biblia ikasema ya kwamba nawe upate kufanikiwa katika nchi uliopewa na Bwana Mungu wako. Kwa kuna wakati mafanikio yameshikiliwa kwenye kiwanda kinachoitwa kuwaheshimu wazazi. Haleluya. Kwa kuheshimu wazazi, Biblia inasema nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ni jukumu la Mungu kuamua akuweke wapi, lakini kufanikiwa hapo ambapo Mungu amekuweka itategemeana pia na jinsi utakavyowaheshimu wazazi waliokuzaa. Wakati Mungu anawatumia hao wazazi kama wazalisha wa kupitisha product, bidhaa inayoitwa wewe mtu, uelewe ya kwamba kuna heshima ambayo Mungu aliwapatia, aliwaamini. Na mpaka wenyewe wakakuzaa, ujue ya kwamba walipoaminiwa waliaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tumesikia habari mbaya za kuumiza za wazazi kuwatupa watoto katika hali za uchanga, ambao tunajua kabisa kipindi cha uchanga ni kipindi ambacho mtu anapoonekana anaonekana katika hali ya kuonewa huruma kweli. Lakini kuna wazazi ambao walikosa kuaminika wakatupa vichanga. Kuna wengine walipobebeshwa matumbo hayo ambayo yangezaa watu waliyatoa. Wakasema tunatoa hizi mimba, tunatoa. Kwa utaona ya kwamba
hakuna namna ambavyo utakwepa kuwaheshimu wazazi kwa picha ya kuona ya kwamba mpaka umekuwa mtu, baba yako aliaminiwa na Mungu, mama yako aliaminiwa na Mungu, na walikubali kuaminika. Na ndio maana leo hii upo hai unadunda. Wakati ambapo unaona kuna waliotupwa na wazazi wao na wewe unaishi, usifikiria kwamba wazazi wako na wewe kipindi cha ujauzito wako hawajapita kwenye mazingira magumu kama wale ambao walitupa watoto, kama wale ambao walitoa ujauzito. Kuna wakati na wenyewe nao wazazi wako walipita kwenye hayo mazingira magumu, lakini wakawa wastahimilivu. Na ndio maana ni lazima uelewe ya kwamba kwa kadiri ya ustahimilivu wao mpaka wewe ukawa ni mtu, kuna sehemu ya baraka ambayo utanyonyea kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunakumbushana tuyaone hayo mambo ya msingi ambayo yamebeba kanuni hii ya kubarikiwa kwa njia ya kuwaheshimu wazazi. Lakini tukatembea vipengele kwa vipengele, kipengele kwa kipengele. Tukaanza kipengele cha kwanza ambacho ndicho kilikuwa kina andiko lile la msingi, kilikuwa ni sehemu ya utangulizi. Tukaingia kipengele cha pili ambacho kilikuwa kinazungumzia mchango wa wazazi katika swala la mtu kubarikiwa na kufanikiwa kimaisha. Tukaingia kipengele cha tatu ambacho chenyewe kilikuwa kinazungumza ya kwamba je, ni sahihi kwa mtu kuhitaji mchango wowote wa baraka maishani mwake kutoka kwa mzazi wake wakati ambapo mzazi huyo amekwisha kufariki? Tukaona maandiko matakatifu yakitukataza kujishughulisha na wazazi ambao wamekwisha kufariki kwa dhana ambayo watu huamini kwamba kuna baraka tunapojishughulisha na wazazi wetu wakiwa ni wafu. Tukaona kuna katazo kubwa sana ya kwamba hatupaswi kuomba msaada kwa watu waliokufa. Kwa hiyo mwisho wa kutaka radhi njema kwa wazazi wetu ni wakati wazazi wakiwa wapo hai, wanaishi. Wanapofariki, hapo hawana namna ambavyo wanaweza wakatupa radhi njema za kutufanya tubarikiwe na kufanikiwa kimaisha. Ukiona kuna dhana inakwambia msalie mama yako au baba yako aliyekufa ili upate baraka, hiyo ni dhana potofu na ni imani ambayo inakusukuma kuonesha ya kwamba msingi wako wewe umemwegemea shetani kuliko ni Mungu. Tukaona ya kwamba mtu anaenda kwenye kaburi akamuomba mtu aliyekufa, yuko kundi moja na wachawi, yuko kundi moja na wapiga ramli, yuko kundi moja na wapiga bao, yuko kundi moja na watu wote ambao ni jopo la ufalme wa shetani. Kwa hiyo ukimcheka mchawi wakati ambapo wewe una imani ya kwamba ukienda kaburini kwa mzazi wako ukiomba anasikia na atasababisha ubarikiwe, elewa ya kwamba nyie ni watu wa timu moja. Wewe na mchawi, wewe na mshirikina ni timu moja, mnatofautiana namba za kucheza uwanjani. Nikasema ni timu gani ambayo kila wachezaji wote 11 wakiingia uwanjani wanasema mimi ni namba moja, mimi ni namba moja, mimi ni namba moja. 11 wote wakawa namba moja, kwa hiyo wakakaa golini pale, wote ni magolikipa. Hakuna hata usikie timu zimecheza na timu nyingine, hiyo timu ikafungwa goli 10. Lakini utaona kwamba kule uwanjani wakati wanacheza, kila mtu alikuwa ana namba yake. Hakunaga timu ambayo kila mchezaji ni namba moja au kila mchezaji ni namba 2 au kila mchezaji ni mfungaji. Kwa hiyo swala la kuamini ya kwamba wazazi wanapotwaliwa wakienda mbele za haki, tunaweza tukajishughulisha nao kwa namna mbalimbali. Wakati mwingine tukaona tunasisitizwa, tunashinikizwa kuwafanyia ibada mbalimbali za wafu, tuwapikie sijui nini, tuwachomee sijui nini, kwamba kwa kupitia hivyo tunavyowafanyia vyema kule katika kufa kwao kule walikoenda kuna baraka tutazipata kwa sababu ya hivyo vyema tunavyowafanyia. Huo ni uchawi kama uchawi mwingine. Kibibilia kuna katazo. Mchango wa mzazi kuweza kusababisha ubarikiwe atautoa wakati anapokuwa hai.
akifa Biblia inasema hana ijara yoyote na kumbukumbu lake limesahaulika. Hata kuibua vistaili vya kusema ya kwamba tunawakumbuka, tunawafanyia hivi na hivi, tunawafanyia hivi na hivi, ili wapunzishwe salama. Wakiwa wameishi vizuri duniani, wazazi wetu wakifa wataenda kujibu sawa sawa na vile walivyoishi vizuri. Wakiwa waliishi vibaya, wataenda panapowahusu kwa kadiri ya vile walivyoishi vibaya. Kila mtu jedwali lake linajaa akiwa hai. Swala la mbinguni kwamba kuna atakaye tangulia, wengine tuachwe tumuombee ili yeye akatangulie pazuri au pabaya, hilo sio jukumu lako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kuna watu ndio wapo hapa Kuna watu ndio wapo hapa. Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Kuna watu yamkini ndio wapo hapa, ndio mara ya kwanza wanasikia habari za namna hii. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 hadi wa 12. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 hadi wa 12. Kumbukumbu la Torati 18 10 hadi 12. Biblia inasema, asionekane kwako. Wakaanza kutajwa hawa watu ambao Mungu hataki waonekane. Asionekane kwako. Mungu hataki katika macho yake aone watu wa namna hii. Wa kwanza katajwa mtu apitishaye mwanae au binti yake katika moto. Kwamba kuna watu kumbe wana desturi, wanaamini wakiwa wanawarusha watoto kwenye moto, wanakoka moto hapo, wanawavusha upande huu, wanawavusha huu. Kuna imani wanaziamini wakifanya hivyo. Haleluya. Amen. Kamera ya Mungu hiyo siku ikamulika kwa hao watu. Akasema hawa ni watu ambao sitaki ni waone kabisa. Hawafai kuonekana, hawafai kuishi. Wapitishao watoto wao au binti zao kati ya moto. Wala asionekane mtu atazamaye bao. Hili sio lile la kucheza wazee wetu yale ya vijiweni ya kete. Kuna mabao huwa watu wanaenda yatazama huko. Wanavyosemaga tunaenda kwa mtaalamu. Haleluya. Amen. Watu wa namna hiyo wanapaswa kufutwa. Wanahesabiwa kama vizazi vya uovu. Biblia inasema asionekane mtu wa namna hiyo. Amen. Wala mtu atazamaye nyakati mbaya. Wewe unaishi tu kutaka kujua kwamba ngoja niende nikaangalie nani ananichauia, nani ananiloga, nani ananifanyia hivi, nani ananisotea, nani Ndio leo ukifika unaambiwa kwamba ni kaka yako. Ni kaka yako. Unasema, "Hala! Kumbe ndo maana hata juzi niliona pale kwenye Zania yeye ndo anapiga matonge haraka haraka, kumbe nilimradi tu mimi nife. Nisile vizuri nikonde." Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vizazi vya ufalme wa kishetani vinajuaga kucheza na akili zetu. Vinajuaga kucheza na nini? Na akili zetu. Biblia ikasema tena, wala mwenye kubashiri, wala msihiri 11, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo. Umekuja. Nakuona una shida sana. Mimi naitwa Jini Saumu. Makao yangu baharini. Mungu hataki hayo madudu. Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu ametaka vifutike kwenye uso wake wa dunia ni watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi. Wale wanao tulichezea wale. Umelala juu ya kitanda chako cha 6x6 unaamka uko vunguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati ambapo kuna baridi kali, unatafuta kujifunika na mablanketi yako ambao uliyaweka pembeni muda mrefu sana kwa sababu ya vipindi vya joto. Kipindi hicho ndio unataka sasa uyatumie. Unakutana nao ya kwamba wao wako tupu kabisa, wako free wifi. Free wifi. Haleluya.
miongoni mwa watu ambao Mungu anataka wafutike kwenye uso wa dunia. Amen. Na hao. Amen. Wakati mtu anasomesha watoto wake kwa shida, yeye zongo tu limemwasha kwenye macho, kalitupa kwenye elimu ya mtoto. Mtoto tayari mapepo. Sita ngapi unakutana na vichao anasifiwa mitaani. Anajua kusoma yule, anaongea Kiingereza yule kichaa. Kuonesha ya kwamba ni mtu ambaye alikuwa na hatima kubwa, lakini kuna waliomchawia wakamfuta. Miongoni mwa watu ambao Mungu hataki waonekane kwenye uso wa dunia ni watu wa namna hiyo, wanaowafanyia wenzao mabaya hayo. Wachawi. Ikamalizia kusema wala mtu awaombae wafu. Kwenye kundi hilo la wale madubwana niliowataja ambao Mungu hawataki, ni pamoja na mtu anayeenda kaburini kumuomba mtu aliyekufa kwamba amsaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mizimu sijui ya nani, enyi mizimu ya nani, enyi mizimu ya nani, enyi mizimu. Miongoni mwa maeneo ambayo ulijiroga kufanya mkono wa Bwana usiwe juu yako kukusaidia, ni pamoja na karata ulizozichanga za namna hiyo. Mnisaidie mwana wenu, mnisaidie. Au umeshikishwa huko unaambiwa sasa, msaidieni. Ukaridhia picha ya namna hiyo. Maombi ambayo yanahusisha mtu aliyekufa ndio atoe mchango wa msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ulipukutikia hapo. Kama tutatafuta miongoni mwa maeneo ambayo umepukutishwa nayo, ni ulipukutikia hapo. Unafaa kuandaa tukio kabisa ya kwamba nitakuwa na ujenzi, nijengee kaburi ya mzee. Kwa mpango kwamba unatafuta kubarikiwa kwa njia hiyo. Maana ni kwamba unatafuta msaada kwa njia ya kumtendea mema mtu aliyekufa. Ni miongoni mwa watu ambao Mungu anataka mfutike. Yaani hata hiyo neema ambao unayo, hata hicho kidogo ambacho unacho, hicho unachoona kwamba at least Mungu yeye wala afurahishwi nacho, anataka ufutike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa imani yoyote ambayo inatupeleka kutaka kupata msaada kwa waliokufa ni imani potofu. Haijalishi hiyo imani tulikuwa nayo, imetuzaa, imetulea, lakini ukishachungulia kwenye imani yako uliolalia, ukaona kuna wakati inashinikiza na kuweka tiki kwamba tujiite hapa, tuunde katume, tuunde kashughuli hapa, tuanze kuwakumbuka ndugu zetu, jamaa zetu, wazazi waliokufa, tukitafuta kubarikiwa kwa njia hiyo. Hiyo imani na wewe ambaye utahusika kwenye hiyo imani ni vitu ambavyo Mungu anaviwinda visionekane kwenye taswira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hili la Kumbukumbu ya Torati 18:10 hadi 12 ni kwamba sio sahihi kabisa kuhitaji mchango wowote ule wa baraka maishani mwetu kutoka kwa mzazi ambaye amekwisha kufariki au wazazi ambao wamekwisha kufariki. Na tunapofanya hivyo tunafanya chukizo linalomkasirisha Mungu. Mstari ule wa 12 unasema kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Nikasema unaelewa maana ya chukizo kwa Bwana? Maana yake ni kwamba hata ufanye hivyo vimbwanga kwenye giza, hata umfiche mchungaji wako, hata umfiche kiongozi wako wa imani ambaye unasikia anasimama na mahubiri kama haya kuyafundisha, kukataza kwa kusimamia vifungu vya Biblia, yeye hata umfiche, hata umpige changa la macho, Mungu wa mbinguni ambaye macho yake anaona hata ujifiche chini ya ardhi, anakuona na ni chukizo kwake, sio kwa kiongozi wako wa kidini. Amen. Ni chukizo kwa Mungu. Ni afadhali ingekuwa ni chukizo kwa mtu, ungesema wakereke watu, bora Mungu anapendezwa na hili jambo, sawa. Lakini mambo ya namna hii Mungu hapendezwi nayo. Hatuwezi sasa tukaja kwa Mungu eti tunamuomba Mungu baraka, Mungu ambaye akituangalia anatuona juzi, jana, miaka iliyopita ya nyuma
tulikuwa kwenye masongo mbingu ya namna hii, kuwaomba wafu, kuwahusisha wafu, kuwafanyia wafu matendo mema, tukitazamia kubarikiwa kwa njia hiyo, ili hali amekataza. Leo tunakaa na Mungu huyo, ndio tunamuomba atubariki. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ambayo tumejifungia wenyewe kubarikiwa ni kujishughulisha na wafu, kwa imani ya kwamba tunabarikiwa kwa njia ya kujishughulisha na wafu. Tumejifungia baraka kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5. Andiko lingine tuliloliona hapa ni Mhubiri 9:5, ambapo Biblia inasema, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa. Mtu alio hai anauelewa mpaka kwamba atakufa. Tena hususani wakute watu wanazika. Kumbuka nishawahi kukutana na vijana wenzangu kwenye maziko. Sasa ile wakiona yule aliyotwaliwa jinsi ambavyo alikuwa anatazamwa sana, ni kioo cha jamii, alafu anaona mtu wa namna hii tu kaweza kufa. Unasikia vijana wenzangu wanifuata, wananong'oneza, wananiambia, yaani kwa kweli watu tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu bwana, kuna kufa. Ngawaje kwa sehemu kubwa sana niliwafuatilia vijana wa namna hiyo, wanaishiaga pale pale tu, zile hisia za pale. Lakini ninachotaka nikwambie nini? Ni kuonesha ya kwamba tulio hai tunajua kuna kufa. Kwa sababu kuna mashamba darasa tunayaangaliaga kwa wenzetu. Wengine wanazo, wengine viongozi wakubwa wa nchi, wengine wana majina makubwa ulimwenguni. Lakini unasikia amelala, ameitwa, ametwaliwa, hatunaye, ni marehemu. Kwa tunakaa tukielewa ya kwamba ingawa tunaishi lakini kuna kufa. Anasema kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa. Akasema lakini wafu sasa, ambao tayari wamesha fariki, hawapo tena duniani. Wafu, Biblia inasema hawajui neno lolote. Wakati ambapo Biblia inasema wafu hawajui neno lolote, wewe unakutana na imani inayokuambia kwamba ukijishughulisha na mtu aliyekufa, kuna baraka, kwa sababu naye anakuona hivyo ambavyo unamfanyia huko. Ukimswalia hizo sala za marehemu, akiona jinsi ambavyo mtoto wake anavyomthamini, mama hatakuacha, hatakukumbuka tu akiwa huko mbinguni. Wafu hawajui neno lolote. Switch yao ya uhai ilipokata, na mambo yote yanayohusu hii dunia yaliwapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kazi yao kujishughulisha na sisi tulio hai, ili hali wao hawapo hai. Jamani nyie, kama mambo yangekuwa hivi tusingekuaga tunateseka saa ya kuongezaga damu. Mimi nimeshawahi kuona, nilienda na mgonjwa wangu kumuongeza damu, nikaona mpaka unaambiwa kawa tafute kwenye wale masela wabeba mizigo kule chini stendi. Unasikia pale hospitali wanasema ndio tuna namba zao, ngoja tuwatafute waje watoe damu. Kama inafikia mpaka tunatafuta hata watu machakaramu waje watoe damu, si tungekuwa tunawafuata makaburini waliokufa ili tuambie kwamba hebu leteni damu kwanza, nyewe mmemaliza muda wenu. Teni damu hapa tuwakamue ili si maisha yaendelee. Inalazimu hata umtafute chakaramu maadamu tu yupo nini? Yupo hai. Kuonesha ya kwamba aliyekufa hana vocha ambayo atakuongezea wewe, ambaye saa hizi huku una mawasiliano unataka uwasiliane nayo. Walikuwa na uwezo huo muda walipokuwa hai. Wakiwa wamekufa hawana uwezo huo. Hana hata robo ya kura. Hapa nikasema hivi, na dhana nyingine potofu ni zile ambazo tunatumia majina ya watu ambao walikufa vizuri. Kwa sababu na sisi tunajifanya tu wajomba zake Mungu. Tunaweka kwamba yule kaenda mbinguni yule. Wewe kwa mwisho yule kaenda, hata mimi Mungu nisaidie nife kama yule. Shindwa. Nikasema hivi, kuna watu tumekutana nao na mioyo migumu. Hata ile saa ya mwisho mnamwambia, mama ongozwa sala ya toba mama yetu uende mbinguni. Ongozwa sala, baba ongozwa. Tunaongoza sala ya toba, unawasikia wanajibu vizuri kwa kinywa, lakini mioyo unaona kabisa kwamba wanakataa. Eti kisa katoka kulishwa mikate,
na mizao ya mizabibu. Oh, ameenda. Ile mwisho ndo alitengeneza. Oh. Kwa hiyo utakuta kuna saa tukiomba tunasema, mtakatifu mama yangu fulani uniombee huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, tuacheni ujanga. Tuacheni nini? Nimesema na huyu rafiki yangu sana hilo jambo. Naweza kumuuliza kwa nini alisema na wewe, mtamuuliza huko nje huko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuacheni kupigwa. Tuacheni kufanyaje? Kupigwa. Tumekuwa wahanga sana, tumecheleweshwa kwa njia hizo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana kura yoyote ambayo atapiga wakati amefariki eti wewe ubarikiwe. Biblia ikasema wala hawana ijara tena. Amina. Hawana nini? Hawana ijara. Ijara ni ujira. Unajua ni bora zile style za duniani. Mimi nifuatia kidogo style za duniani, nikaona kumbe mtu akifariki wale walioachwa kwenye familia yake wanaweza wakachukua pension yake. Ni kweli? Ni kweli mzee Jimmy? Yaani kwamba wakifariki watu ambao walitumikia labda serikali, walitumikia nyanja fulani wale walioachwa wachukui pension yake. Pension? Kama nimeshawahi kufuatia nikakuta wanachukua. Hawachukui. Wanachukua ya mwisho. Mwisho ni nini sasa hapo tuelezane? Wanapigiwa mahesabu. Au itategemeana na vipindi ambavyo amefariki. Waajiriwa vipi hapo sasa? Tuwekeni vizuri. Pagumu hapo. Kuna wanachukua, kuna hawachukui. Wanachukua. Inakwenda kwenye urithi. Haya, tunaelezwa mtaalamu wa mambo huko haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia hapo. Lakini sasa ona tunazungumza kimungu. Hawana ujira wote. Akiondoka ndo wamemaliza. Hiyo inawezekana ni hekima tu ya kiserikali, sawa? Na hizo taasisi kwamba mtu ameondoka lakini ile familia kuna pasenti inapewa kama sehemu ya sijui ni kinua mgongo, sijui nisemeje, cha yule mwenda zake. Si sawa? Lakini sasa kwa Mungu ndio mambo ni mazito kweli. Kwamba ukiondoka kwa kadiri ya picha hii, ukiondoka hauna mahali ambapo kuna posho inasomeka kwamba ni stahiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ili tulione, ili tujue ya kwamba hatuna namna ambavyo tutaendelea kunyonya vya wafu tukiamini ya kwamba licha ya kwamba amekufa lakini bado nyonyo lake linaweza kuninyonyesha. Hakuna. Alipofukiwa ni amefukiwa na nyonyo lake hata kama lilikuwa tamu vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hapo akishaenda zake, kisha kwa ni mwenda zake, hata kama alikuacha ukiwa mkachanga, itabidi unywe maziwa ya bibi yako, sijui kama na yeye ilimkuta kipindi hicho ananyonyesha. Unasikia kanyonya kwa bibi. Si ni kweli? Alinyonya sijui kwa nani? Alinyonya sijui kwa mama yake mdogo. Nasikia alikuwa na maziwa ya ng'ombe tu. Wengine yale ya kizunguzungu, yale yanayonunuliwa madukani, si ni kweli? Ni kama hivyo tu. Ndivyo ambavyo mtu anapoenda zake ni ameenda zake. Habari za kwamba kuna vitamini ambazo utaendelea kuzinyonya za kwake kwa kuendelea kumuomba kule alikoenda kwamba akupatie, hapo tunachokifanya ni kitu cha kishetani. Nikawaambia watu hivi, ukienda kaburini saa ukiwa na imani inayosema naenda zungumza na mama kwa sababu maisha yananidunda ni magumu, nikamuombe mama anipe radhi njema, huenda mambo yatabadilika. Akikutokea mama utaongea naye. Watu wakasema we nani abaki. Nikasema ndo mjue mnapoenda kule hamwafati hao wazazi. Kuna maroho ya kishetani ndio mnayafuata.
Na ndio maana mzazi akiinuka hapo kaburini akikwambia, mwanangu wao nimekumisi leo umekuja, wewe hubaki hapo. Na ukiulizwa unasema ulienda kufanyaje? Kumuomba mama, kumuomba baba. Lakini akiinuka hapo wao hukai. Ina maana ulienda kumuomba nani? Ile mzazi inabaki geresha, nyuma kunakuwa na roho la shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mchango wowote ule ambao mzazi atatupa wakati ambapo amefariki. Ni wakati tu akiwa hai. Ndio tuliona pale kwenye kipengele cha pili ya kwamba kuna maneno akikutamkia, yale maneno yanaenda kuwa msingi mkubwa sana wa wewe kubarikiwa na kufanikiwa kimaisha. Akiwa hai ndio anatamka hayo. Akisha kufa basi, kama uliyakosa basi, ulifanya songo mbingo. Waswahili wanasema mcheza kwao utunzwa, wewe ulikuwa mcheza polini, ndio ulikosa kutunzwa hivyo. Akifa na ya kwake yameenda. Kipengele cha 4 ambacho ndicho tunaendelea kupogoma nacho, chenyewe kina kichwa kinachosema mambo unayopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako. Mambo unayopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako ikiwa unataka kuziona baraka za kimungu na mafanikio ya kimungu maishani mwako. Kipengele cha 4 katika kanuni hii ya 12 kinasema mambo unayopaswa kuepuka kufanyia wazazi wako ikiwa unataka kuziona baraka za kimungu na mafanikio ya kimungu maishani mwako. Na jambo la kwanza tuliona kitu kinachosema mojawapo ya jambo unalopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako. Mojawapo ya jambo unalopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako ikiwa unataka kuziona baraka za kimungu na mafanikio ya kimungu maishani mwako ni swala la kuwadharau wazazi wako. Mojawapo ya jambo unalopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako ikiwa unataka kuziona baraka za kimungu na mafanikio ya kimungu maishani mwako ni swala la kuwadharau wazazi wako. Tukatazama miongoni mwa maandiko hapa, ikiwa ni andiko la Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: na alaniwe amdharauye baba yake au mama yake. Ikamalizia kuandikwa na watu wote waseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Na nyie mmesema amina. Alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake. Nikasema kwa mujibu wa andiko hili ni kwamba hakunaga baraka kwa mtu ambaye atamkosea heshima mzazi wake, bali kuna laana. Na wakati hili neno linazungumzwa, lilikuwa ni neno la Mungu kwa watu wote wa Mungu, wale waliosemeshwa wakati huo mpaka sisi wa leo na vizazi vinavyokuja, lilikuwa linawahusu. Wakati linazungumzwa, utaona Mungu hajaleta pendekezo ya kwamba nani anashauri, anasema hapo nimezungumza vibaya nyoshe mkono. Hajaweka demokrasia. Akamalizia kusema na watu wote waseme amina, manake wanaosikia na waitikie kwamba iwe hivyo. Kwa kama Mungu alivyotaka iitikiwe iwe hivyo, na ndivyo ambavyo ipo hivi na itaendelea kuwa hivi, kwamba kuna wakati utakosa baraka kwenye maisha yako kwa sababu ya kuonyesha dharau kwa mzazi wako. Nikasema hivi, hili alihusiana na kwamba mzazi ulipomdharau alikasirika au alikuchekea. Maadamu tu ilikuwa ni andiko la kimungu, lilinenwa na Mungu, maana yake hii laana anayoisimamia mpaka kuhakikisha hii laana inakupata wala hawi ni mzazi wako. Kuna wazazi wamewalea watu lele mama ovyo ovyo. Unasikia malezi.
Unamuona yule mpaka anamfanyia dharau mama yake vile. Malezi. Wazazi waliharibu kwenye malezi. Tangu katoto hivi walikuwa wanamlea vibaya. Sasa kuna wakati utajikuta umefanya dharau katika msingi ambao wazazi wamekulea vibaya. Wazazi nao wanasimama, si mtoto akinyia mkono haukatwi mwaya. Wao wasiukate. Mungu aliyesema mtoto inamstahili laana ataukata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nikasema uhatarishi wa jambo hili au madhara ya jambo hili ni kwamba jambo hili linazaa laana au adhabu yake huwa ni laana, kama tunachokiona hapa kwenye Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 16 kwamba alaaniwe afanyaye dharau kwa mamaye au babaye. Bila kujali upole wa mama katika kumdharau mama, Mungu ameweka laana. Mama anaweza akanyamazia dharau yako, lakini laana ya Mungu haitakukosa. Ni afadhali hizi furushi za laana wangepewa wazazi. Ungesema, nilipomdharau lakini sijamsikia mama akiniachia mdomo wote mbaya. Kwa na uhakika kabisa sina laana ya kwao. Utakuwa nayo hata kama mama alifunga kinywa hivi. Kwa sababu aliyesema ulaaniwe unapomdharau mzazi wako ni Mungu, sio mama yako. Si unajua kwa sababu hata mama yako pia ni mtoto wa mama yake. Ni mtoto wa baba yake. Kwa na yeye ili lungu linamwangukia pale ambapo atakosa na yeye heshima kwa wazazi wake. Kwa wazazi nao wasingependa sana hizi sheria ziwe ndio wakijua ya kwamba licha ya kwamba tu wazazi lakini pia na sisi tulizaliwa tuna wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kitu ambacho nilikisisitiza zaidi juu ya swala la kuwadharau wazazi, haleluya, nilisema hatupaswi kamwe kuwadharau wazazi wetu hata kama wawe katika hali za namna gani. Nikasema kuna wakati utakuta kinachokufanya uone ni sawa kumdharau mzazi ni kwa sababu mzazi tayari umri umeenda sana, kachoka. Nasikia hawa wazee nao wanasumbua. Kaja kukuita hapo mama, kaja kukuita baba kwenye kundi la vijana wenzako. Unamwambia, mwambieni hayupo. Kashaanza tabu zake huyu naye. Kwa sababu gani? Ya kuchoka kwao kiumri. Kwamba saa hii ana mkongojo, unajua kabisa kwamba hawezi akainua kofi akanichapa. Kwa kuna wakati utakuta dharau hizi tumezifanya sana katika kipindi ambacho unaona wazazi hawa wakiwa umri wao umeenda sana. Ndio tunaona kwamba kwa sababu wamezeeka, saizi hata zile heshima tulizokuwa tunawaheshimu kipindi kile wakiwa na nguvu, saizi na zenyewe tunapunguza kama ambavyo na wao wamepungukiwa na nguvu za kimiili. Tukasoma Mithali 23:22 kitu ambacho inazungumza. Mithali 23:22. Mithali 23:22 inasema, msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Maana yake uzee usiwe ni tija ya kukufanya akili yako ikwambie saizi wamezeeka, potezea hicho alichokuambia ufanye. Chenga, mchenge huyo, mzubaishe, kashachoka. Wakati yeye utamzubaisha na hiyo chenga kweli utakuwa umempiga. Mungu aliyesema umheshimu huyo mzazi hata akiwa mzee, yeye hujampiga chenga. Ila yeye ndio amekupiga na kirungu kizito tangu siku ile ulipomdharau mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikasema msisitizo mwingine, kwa nini kuzeheka na kuchoka kwa wazazi wetu haipaswi kuwa ni sababu ya sisi watoto wao kuwadharau au kuwakosea heshima? Kwa nini kuzeeka kwao haipaswi kuwa ni sababu ya sisi watoto wao kuwadharau au kuwakosea heshima? Nikarudisha pale kwenye kitabu cha Mwanzo 27:1-4. Mwanzo 27:1-4. Habari ambayo tulitembea nayo kwenye kipindi kile cha
kipengele cha pili cha kanuni hii kinachoonesha Isaka na wanaye wawili Esau na Yakobo. Nikasema kwa sasa ninanukuu tu mstari wa kwanza hadi wa 4 wa ile Mwanzo sura ya 27. Tukaona kwenye hii habari kwamba licha ya uzee ambao mzee Isaka alikuwa nao, jumlisha hali yake kuonekana ya kwamba ni mbaya sasa, hata macho yameshakufa, Biblia inasema haoni. Alikuwa mpaka ana uzee ambao umeenda mbali zaidi, mpaka kuna matatizo anayopata kwa sababu ya uzee. Kama vile ambavyo unasikia kuna magonjwa haya ni ya uzee. Unasikia swala la miguu kuuma, sijui mifupa, sijui nini. Na uzee ni sawa. Wakati huo ndio matatizo hayo yanayoandamaga uzee. Sasa na yeye alifika mahali akaandamwa na shida ya kutokuona. Na uzee wa namna hiyo, uzee wake, umri wake umeenda jumlisha tatizo alilokuwa nalo la upofu wa macho. Lakini Biblia inasema akamuita mwanae mkubwa aitwaye Esau, akamwambia, kaniwindie mawindo uniletee nile nikubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ingawaje Esau alichengwa, akachezewa fiksi, mwisho wa siku akaenda Yakobo ndio akamletea baba yake mawindo, lakini tunaona ya kwamba baba kweli alivyokula yale mawindo, kile chakula alichopikiwa, alivyokula akafanyaje? Akambariki. Uzee ambao wazazi wetu watakuwa nao, lakini bado wanaweza wakatutamkia maneno ya baraka na kutufanya tubarikiwe. Kuna wakati nimewahi kusikia Waswahili wakizungumza msemo unaosema ng'ombe hazeeki nini? Hazeeki nini? Leo msije mkasema mapupu. Ni hivyo hivyo tu maini, si sawa? Ng'ombe hazeeki maini. Msemo wa namna hii ni sawa sawa na hiki tunachokiona hapa, ya kwamba mzazi anaweza akazeeka, umri ukaenda, lakini ndani yake roho yake bado ina baraka kwa watoto wake. Amen. Kwa hiyo uzee wao sio tija ya kufanya na roho zao zichakae kuwabariki watoto wao. Kwa hiyo ukicheza makida na mzazi wako kwa sababu kazeeka, ujue ya kwamba kuna wakati unachezea shilingi chooni. Maana katika uzee wao bado wana baraka zako. Amen. Kwa haipaswi kudharauliwa kwa mtu anaitwa mzazi, hata kama awe kikongwe. Hata kama awe kikongwe. Tukaliona jambo hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, nikasema jambo lingine unalopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako. Jambo la pili, jambo lingine unalopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako, ikiwa unataka kuziona baraka za kimungu na mafanikio ya kimungu maishani mwako, ni suala la kuwatusi au kuwatukana wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Injili ya Mathayo 15 mstari wa 4, Yesu anasikika akizungumza hapo. Ni jambo la pili katika mambo unayopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako, ikiwa unataka kuziona baraka za kimungu na mafanikio ya kimungu maishani mwako, linazungumzia swala la kuwatusi au kuwatukana wazazi wako. Mathayo 15:4, Yesu anasikika akisema hivi: kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuonesha hatari ya kuwatukana wazazi. Ina kitu gani? Ina kitu kinachoitwa kufa na ufe, wewe uliomtukana mzazi. Nikasema kipindi cha nyuma, wakati wenzetu wanaishi kwenye mwamvuli wa Torati, wakati ambapo hakuna mapambazuko haya tulionao sisi ambao tupo kwenye kivuli cha Agano Jipya, wenzetu ilikuwa kosa ambalo mtu atafanya na atastahili adhabu ya kifo, mtu huyo alikuwa anafungwa mahali, anarushiwa mawe mpaka anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kipindi hiki ambacho tuko kwenye mwamvuli huu wa neema kwa ujio wa Yesu Kristo, Mungu amebadilisha sheria hii kidogo.
sheria ile ambayo ilikuwa inasema mtu akifanya kosa linalomtaka auliwe, linalompasa kuuliwa, apigwe mawe afe, leo hii hautaona kundi la watu likakukamata, likakuweka mahali, likakufunga, likaanza kukutupia mawe ufe. Lakini kuna namna ambavyo tangu ulipofanya lile kosa ambalo adhabu yake ni kufa, kuna namna ambavyo unakuwa chini ya uvuli wa mauti tangu hiyo siku. Kwa hiyo kama adhabu ya kumtukana mzazi ni wewe kustahili kufa, elewa ya kwamba tangu ulipomtukana mzazi wako unatembea chini ya uvuli wa mauti. Kuna namna ambavyo wewe ni marehemu anayetembea. Saizi sio kile kifo cha free. Saizi ni kifo ambacho utaonekana kana kwamba hili gari linaenda, lakini injini yake ni takataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yaani itakuwa ni ile gari ambalo mtu anajua kabisa kwamba hili gari lenyewe mimi nimechukua kipiga kelele mtaani, nimechukua kimwaga moshi mtaani. Kwa hiyo anaandika nyuma, maana anajua akipita mtakuwa mnalisema, anaandika nyuma baba yako analo. Kauli ya kujihami hiyo, kwa sababu anajua akipita tutamcheka. Tangu ulipomtukana baba yako au mama yako, haikujalisha kwamba aliyekorofisha alikuwa ni mzazi au ni wewe ndio ulilianzisha. Maadamu ulimtusi mzazi wako, wewe ni gari la namna hiyo. Yale makorokoro yanayochafua barabara, yanayotuchafulia hewa, ni kwa sababu tu haujapaki gereji kwamba umbovu kabisa, lakini unajikongoja kiroho. Wewe ni mtu unayejikongoja, na ndio maana kuna mambo utaishia kusema hayakai vizuri na hayatakaa vizuri bila kutengeneza hilo eneo. Unasikia nini? Kila nikia seti hayakai, hayatakaa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani? Wewe ni mfu unayetembea. Tunajua kabisa kwamba tumesoma hapo hata kwa habari ya vile ambavyo tulikuwa tunapita hapo, tukaona mtu akifa hana ijara tena, kumbukumbu lake limesaulika, mtu akifa hajui neno lolote. Zile sifa utakuwa unaishi nazo, ingawaje haujafukiwa kaburini, lakini utakuwa nazo. Kuna ijara hutakuwa nazo hapa duniani, utaziishia kuzisikia na kuziona kwa wengine, kwa sababu mfu anamiliki kitu gani kikawa salama. Siku na saa mnakutana na vindu mwenduwe kwenye nyumba za watu. Ukiuliza unasikia kwamba hii nyumba ujue nini? Watu walizulumiana nayo. Kwa mpaka leo mwenye nyumba anafariki, ilikuwa kuna namna ambapo amezulumiwa, hajapewa haki stahiki. Kwa ndio hivyo kuna wakati anakuwa anarudi, kuna vitimbi vinafanyika huko ndani. Unaona sasa ni mwenye nyumba, lakini vile ambavyo vitimbi vinafanyika wewe unaona kabisa pale mahali hapakaliki. Kwa sababu gani? Mfu, maadamu ni mfu, hawezi tena akaitwa ni mwenye nyumba kwamba anitokee akae na mimi azungumze na mimi na wakati najua kabisa amekufa. Unasikia hii nyumba sky na ama, ngoja nitafute nyumba nzuri. Hayo unaambiwa ni mwenye nyumba huyo, wala usijali. Wewe. Awe mwenye nyumba akiwa hai. Akiwa amekufa, hata kama ndio amekuja kwenye nyumba yake, hawezi kukubaliana na hayo mazingira ya kukaa na mtu aliyekufa hapo. Jambo lingine la tatu unalopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako, ikiwa unataka kuziona baraka na mafanikio ya kimungu maishani mwako, ni swala la kuwapiga wazazi wako. Swala la kuwapiga wazazi wako. Tulitazama kitabu cha Kutoka sura ya 21 mstari wa 15 juu ya swala la kuwapiga wazazi. Kutoka 21 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: ampigaye baba yake au mama yake sharti atauawa. Unaona, ni jambo lingine ambalo tunaona adhabu ikiwa ni kifo. Ampigaye baba yake au mama yake sharti. Neno sharti linamaanisha ni lazima, haiepukiki kwamba atauawa. Kwa hiyo ni kama vile nilivyozungumza tu kwamba saa hizi sio kwamba utawekwa hapo upigwe mawe ufe. Saa hizi utaona miongoni mwa mambo ambayo atakupiga mawe ni maisha. Maisha kama maisha ndio yatakuinukia na kukupiga vibaya, kiasi kwamba utakuwa mtu choka mbaya sana. Kama mtu aliyekwisha kufariki, atakuwa mfu anayetembea.
Kuna mambo hutaweza kuyahimili kwa sababu kiroho wewe umekufa tangu ulipompiga baba yako, tangu ulipomkunja mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona jambo na tuliishia jambo la 3 bila shaka. Leo nataka tuingie jambo la 4. Namba 4. Kwa wale wanaoandika namba 4, andika jambo lingine unalopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako. Jambo lingine unalopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako. Jambo lingine unalopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako. Ikiwa unataka kuziona baraka za kimungu, ikiwa unataka kuziona baraka za kimungu na mafanikio ya kimungu maishani mwako, jambo lingine unalopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako, ikiwa unataka kuziona baraka za kimungu na mafanikio ya kimungu maishani mwako, ni suala la kuwalaani wazazi wako. Tunatazama suala la mtu kuwalaani wazazi wake. Kuna wakati sio tu kukuta mzazi anamlaani mtoto. Kuna wakati utakuta mtoto naye anamlaani mzazi. Kama unaandika, andika maelezo haya. Andika, Biblia inatuonesha ya kwamba, Biblia inatuonyesha ya kwamba, Biblia inatuonyesha ya kwamba kuna watu huwa wana tabia ya kuwalaani wazazi wao. Biblia inatuonyesha ya kwamba kuna watu huwa wana tabia ya kuwalaani wazazi wao. Kuna watu huwa wana tabia ya kuwalaani wazazi wao. Kwa mujibu wa andiko la Mithali 30 mstari wa 11. Mithali 30 mstari wa 11. Kwa mujibu wa andiko la Mithali 30 mstari wa 11. Ile Mithali 30 mstari wa 11, kwa wale wenye Biblia tufike hapo. Nimesema Biblia inatuonyesha kwamba kuna watu huwa wana tabia ya kuwalaani wazazi wao. Na hii ikiwa ni kwa mujibu wa andiko la Mithali sura ya 30 mstari wa 11. Mithali 30:11, Biblia inasema, kuna kizazi cha watu wamlanio baba yao. Kipo kizazi cha watu wamlanio baba yao. Niliwahi kusema mambo yaliyoandikwa kwenye Biblia ni mambo ambayo yamehakikiwa mno. Hakuna siku ambayo Mungu aliamka akaneno ya kwamba amemkia mkono mbaya au leo amevurugwa. Kwa hiyo kwamba kuna mambo aliruhusu yaandikwe kwenye Biblia ikiwa ni siku ambayo Mungu alivurugwa. Hakuna. Kwa kila kilichoandikwa ndani ya maandiko matakatifu ya Biblia kimehakikiwa sana. Kwa hiyo ikisemwa ya kwamba kuna kizazi cha watu wamlanio baba yao na kuendelea kunenwa ya kwamba wala hawambariki mama yao, manake hata kwa mama pia nako wanamlaani, manake kipo. Haleluya. Na hapa utakuta wakati gani? Wakati ambapo unapita kwenye kipindi unaona kuna mambo wazazi wamekufanyia ya kuumiza. Kuna watu mmekuwa mkisikia habari ya kwamba ulikataliwa na baba yako. Wakati wa kusikia jambo la namna hiyo, alafu ukaelezwa hali ya baba ilivyo nzuri, ukaonyeshwa baba yako mwenyewe aliyokukataa yupoje, ni afadhali angekuwa mlala hoi. Kama Waswahili tunavyosema neno mlala hoi, kuonesha ni mtu wa maisha dunia chini. Lakini unakutana na hali ambayo mzazi huyo aliyokukataa ni nzuri na ya kutamanika, ana heshima kwenye jamii, ana ufahari wa kila namna, mpaka ukikaa ukifikiria alinikataa kwa sababu zipi huelewi. Utakuta kwenye kipindi cha namna hiyo, usipokuwa mvumilivu, kuna maneno ulishawahi kuyatoa juu ya huyo baba kwa habari za ufahari wake na maisha mazuri alionayo. Yamkini ukasema ya kwamba tutaona kama alinikataa mimi na ni damu yake, acha tuone sasa huo ukuu wake kwenye jamii. Hiyo inaitwa laana ya mtoto kumwelekea nani? Mzazi.
Inawezekana ukapita kwenye kipindi ambacho kuna mgogoro ulitokea kati yako na mzazi wako. Na kwa sababu ya mgogoro huo ndani yako moyo ukaumia sana kwa kile ambacho mzazi amekufanyia. Hapo ni wakati ambapo usipokuwa mstahimilivu, kuna laana uliziacha juu ya mzazi. Kuna watu utakuta mpaka mmewahi kuwalaani wazazi wenu mbele za Mungu. Na laana inachomaanisha ni nini? Unatamani kuona huyo mtu akipita kwenye hali mbaya, unamtakia mabaya mzazi wako. Sasa kibiblia, tiba ya kuumizwa moyo na mzazi wako sio kumlaani. Kibiblia, na kwa sababu tuko hapa chini ya mwamvuli wa Mungu, katiba yetu ambayo inatufundisha tuishije ni Biblia. Kibiblia, tiba ya moyo uliojeruhiwa na mzazi sio kumlaani. Tangu ulipomlaani ni kama ulionyesha kwamba Mungu, ingawa kweli hapa mzazi amenikosea, amenitupa, alinikataa, nimekuwa katika hali ya namna hii, sijasoma, sijafanya nini kwa sababu ya jinsi mzazi ambavyo alinitenda. Nimesikia kwa wale ambao waliona tangu enzi hizo za utoto wangu, kipindi nikiwa sijitambui, na mpaka leo naona kabisa jinsi ambavyo baba ameshupaza shingo na maisha yetu. Tuna hali ngumu tunapita na mama yangu, na baba yupo, ni mtu ambaye anazo, hatuangalii. Ulipomlaani, uliamua kumfunika hivi, ukamwambia Mungu, mishale ambayo baba anastahili aipate juu ya hiki anachotutendea na mama, naomba niipate. Tangu ulipomlaani ulifanya hivyo. Tangu ulipomlaani. Kwa inawezekana kabisa kwamba una haki juu ya malalamiko ulionayo kwa mzazi, lakini kwa kuamua kwa laana, kuwalaani, ulifuta uwezo wa Mungu kukupigania juu ya hizo hoja zako, ukaamua ukae sasa wewe ndio upigwe mishale ambayo alistahili apigwe huyo mzazi ambaye amefanya kosa. Kwa utakuta kuna saa hata unajiangalia viwango vya laana ambavyo umewahi kuvishanisha mbele za Mungu, kimlaani yule mzazi aliyokukataa. Unaona kabisa ya kwamba mbona kama mambo yameenda. Mzee Jimmy, unahitaji si masijala kule ambako barua unakuta wakati mwingine zinatupwa hapo zinasaulika. Unaona mbona kama barua zangu zile za laana mbele za Mungu nikimlaani mzazi, mbona kazi zinatupwa masijala hazishughulikiwi? Kwa sababu unaona yeye ndio anazidi kutengenezeka kimaisha, ndio anazidi kuwa na jina kubwa. Wakati ambapo wewe uliokataliwa, jumlisha mama yako ambaye aliambiwa ya kwamba sikutaki wewe na hicho ulichobeba ndani yako, toka. Utakuta nyie ndio mnaendelea kuishi kwenye uvuli wa kukataliwa, yule aliyowakataa na peta. Utakuta nyie ndio uvuli wa kukataliwa tangu mlipokataliwa na yule baba. Alipokukataa tangu ukiwa tumboni, kukataliwa huko utaona ndio kunaendelea mpaka hata kwa habari zako za kutafuta mpenyo wa maisha. Unakuta kuna sehemu tu unasema ya kwamba kaka samani, haya bila samani, nimeona hapa mahali pako pana kauwazi, naomba kakangu nifanye biashara hapa. Kwa chochote ambacho utakihitaji kaka, mimi nitakuwa radhi kutoa ili kusudi nikae hapa mahali nimepaona kweli pananipendezea kibiashara. Utakuta yule kaka atakwambia, "Oh dada pole jamani." Aise dada pole, nilikuwa na mpango wa kufungua kagenge hapa, yani kesho kutwa tu. Unashangaa imekaa kesho kutwa ya kesho kutwa na kesho kutwa ya mwezi mwingine na kesho kutwa ya mwezi mwingine yafungui. Unashangaa siku unakuta kapewa dada mwenzako. Roho ya kufanyaje? Tangu alivyokukataa baba tumboni kwa mama, ukazaliwa ukasikia ulikataliwa, baba hakukutaka, ukamlaani baba yako kwa kule kukukataa, utajikuta ya kwamba huko kukataliwa unaishi nako tu, ile laana uliomlaani baba ndio haionekani hata kama inamkamata hata viukucha huko. Basi kama haimkamati maisha yake kwa ujumla, haimkamati hata kwenye vikucha, ndo kabisa hainasi hata kwenye kucha. Kwa nini? Tangu ulipomlaani baba yako
wewe mwenyewe ni mhanga ambao unastahili lungu la Mungu kulikoni baba ambaye umemlaani. Kivumbi kivumbi kweli, chuma hicho. Kwa ndio maana mtakuta tu mnaendelea kupauka tu na mama yako. Mnaendelea tu kupauka. Unasikia safari nasikia na eti ya kuchaguliwa kwenye wizara fulani. Yaani kila ukitega sikio usikie zile laana ambazo mnakaa na mama yako mkimlaani huyo Mgosingwa. Kila mnapotega sikio hivi, badala ya kusikia hata harufu ya baya, ndio mnasikia kuna mema huyo baba anatazamiwa nayo, kuna mema, kuna mema, kuna mema. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, tiba ya moyo uliojeruhiwa kwa sababu ya mafyongo ya wazazi. Na ninasema hapa ya kwamba wazazi nao kuna wakati ni kweli kabisa wana mafyongo. Wanaweza wakayafanya. Mpaka ukiyasikia hivi masikio yakakuwasha ukasema, "Hey, baba yake kabisa ndio alimfanyia hivyo." Nyie jamani wanadamu tulipofikia. Wazazi wana mafyongo. Wanaweza wakafanya fyongo moja la ajabu kweli. Hamjasikia kwamba wazazi wamefika mahali mpaka hata watoto wao wenyewe wanawakamata. Wa kiume kukamata mabinti zao. Unaona mafyongo? Lakini tiba ya moyo uliojeruhiwa kwa mafyongo ya mzazi sio wewe mtoto kumlaani huyo mzazi. Ukimlaani hapa umeondoa hata neema ya Mungu kukupigania juu ya hayo mafyongo ambayo mzazi amekutendea. Kwa hiyo Biblia kwenye kile kitabu cha Mithali 30:11 inatuonesha kwamba kuna watu huwa wana tabia ya kuwalaani wazazi wao. Hata humu ndani nasikia wapo. Amina. Haleluya. Hata humu ndani nasikia mpo. Ndio wahi kuwalaani wazazi wenu. Kuna mambo mlisikia juu ya wazazi kuwatendea, mioyo yenu ikatamani kuona hao wazazi wanapatwa na mabaya kwa vile ambavyo wametenda vibaya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wana tabia kuwalaani wazazi wao. Ninachotaka nikuoneshe leo ni miongoni mwa madhara ya kuwalaani wazazi wako. Miongoni mwa madhara ya kuwalaani wazazi wako. Madhara ya kuwalaani wazazi. Dhara la kwanza, tazama kitabu cha Mambo ya Walawi 20:9. Dhara la kwanza hili. Dhara la kwanza la mtu amlanie mzazi wake. Mambo ya Walawi 20:9. Mambo ya Walawi 20:9. Biblia inasema, kwa maana kila mtu, hata kama umeonelewa, neno kila mtu linamaanisha kila. Kuna wakati unaweza kusema, kwa kweli jamani, hata nyie jamani, ngoja niwaeleze. Eti kweli kabisa usikie kwamba baba yako, usikie kwamba mama yako eti kwamba kakufanyia jambo la namna hii. Jamani, hata nyie wenzangu, kweli mkisikia hivi mnaonaje? Hata uwe umefanyiwa jambo ambalo kweli isikilizwa unaonekana kweli kabisa wazazi wamekosea, na Waswahili wanamsema wazazi hawakosei, lakini unaona kabisa kwamba wazazi wana mafyongo. Kuna wakati wanaweza wakacheza fyongo moja kali mpaka ukasema ya kwamba kweli kamzaa au ni mpinzani wake. Lakini Biblia inasema, kwa maana kila mtu amlaanie baba yake au mama yake, hakika, jambo lililothibitishwa, hakika atauawa. Unaona katika habari za michezo mibaya ambayo mtu unawachezea wazazi, adhabu zake zilivyo. Kwa sehemu kubwa sana kama tumetembea pamoja, unaona adhabu za kumchezea fyongo mzazi ni mauti, ni vifo, ni kuuawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ikaendelea kusema amemlaani baba yake na mama yake, damu yake itakuwa juu yake. Kwa ni ile tu kwamba sasa hutaonekana umekufa fuifui, lakini kuna watu licha ya kwamba kweli ulitendwa vibaya na mzazi, lakini pia umejipalia makaa ya kustahili mauti ikuandame kwa vile ambavyo ulirudisha mapigo hayo ya kutendwa vibaya na mzazi, wewe ukamlaani, ukamtakia mabaya yampate, ukatamani uone ya kwamba kwa alivyokufanyia basi apatwe na mabaya mbalimbali ya dunia. Tangu ulipomtakia mzazi wako mabaya, hata kama kweli ulikuwa una sababu za msingi, lakini ulijivalisha uvuli wa mauti na unatembea nao kwa sababu ya ile laana ambayo ulimlaani mzazi. Kuna namna ya kusuluhisha mambo pale wazazi wanapokosea watoto, lakini katika hizo namna hakuna mahali ambapo mtoto anaruhusiwa alaani mzazi kwa sababu mzazi amemfanyia ubaya. Hakuna. Isipokuwa kwenye kumlaani mzazi kuna adhabu za kimungu ambazo zinakuwa juu yako wewe uliyemlaani mzazi kuliko yeye ambaye umemlaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni dhara la kwanza nimetaka ulione linalotokea pale ambapo utamlaani mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mauti. Amtukanaye babaye au mamaye kufa, na amdharauye anayemlaani babaye au mamaye hakika atauawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Taka tuone dhara la pili. Dhara la pili, kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 20. Madhara ya kumlaani mzazi wako au wazazi wako. Dhara la pili tunaliona kwenye kitabu cha Mithali 20:20, ambapo hapa Biblia inasema hivi: amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Pale ni mauti. Ukikoswa na mauti kuna balaa hili. Biblia inazungumza lugha ya picha. Inasema taa yake itazimika katika giza kuu. Tafsiri yake ni nini? Kuna wakati utajiona umejitosheleza, lakini kuna nyakati utazipita ambazo ungetamani kule kujitosheleza kwako kukusevu, utaona ya kwamba hata kule kujitosheleza kwako hakukusaidii. Kuna watu mna style mnasema unaweka akiba. Kuna watu mna picha hiyo kusema naweka akiba, naweka akiba, naweka akiba. Madhara ya kumlaani mzazi wako ni kwamba kuna vitu utaviweka ukisema ya kwamba na save hivi vitakuja kuninusuru wakati ambao nitapita kwenye hali ngumu. Utakuta ya kwamba kwenye hali ngumu vile ambavyo ulivitamani uvione kwamba ni akiba ya kukusaidia, havitakuwa na dawa ya kukusaidia, havitakutosheleza. Wakati mwingine utaenda kwenye hizo akiba, utakuta Waswahili wanasema akiba haiozi. Hiyo siku ndio utaona ni kwa mara ya kwanza akiba ilioza. Kuna watu utawalaumu kwamba nimepita kwenye kipindi hiki na fulani ana uwezo wa kunisaidia, amegoma kunisaidia. Ndio lile la taa itazimika wakati wa giza kuu. Kila ambapo utatazamia mwangaza ungetokea ili unusurike upite kwenye hiyo hali ambayo unaipita, hutaona mwangaza ukitokea. Pale ambapo utakuwa umewahi kuwalaani wazazi wako, hakuna mwangaza wa kukuvusha kwenda ng'ambo nyingine utakaouona kwenye maisha yako. Kwa kuna wakati utajikuta sasa ulimlaani mzazi, ukapigwa na lungu la namna hii kwamba kusitokee msaada wowote wakati unapodhikika. Ukaona wakati umedhikika wale uliowatazamia wangekusaidia hawakusaidii. Ukakosea tena na wenyewe nao ukawalaani. Kwa utajikuta moto ambao ulikuwa unawaka kwa sababu ya petroli ndio imewasha huo moto, wewe ulienda kumwagia tena diesel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miongoni mwa vipindi ambavyo inabidi ukae chini utafakari, utulize moyo wako, ni vipindi ambavyo unapita kwenye hali za kudhikika. Kuna wakati ukishaona ya kwamba hata wale ambao ulikuwa unawatazamia kwamba ni watu wako kweli, kwamba ulie wao watokee, ulie wao waseme tuko hapa,
Ukishaona unapita vipindi ambavyo hao watu ambao ulikuwa ulie waseme tuko hapa hawaonekani, wakati mwingine ndio wanasema hatuji, tuko busy na mambo yetu. Jitafakari, sio bure. Picha nyingine za namna hiyo ni laana, na miongoni mwa sababu za laana hiyo ni kwamba wewe mwenyewe pia ulipenda kulaani wazazi. Kwa leo hii laana zimefanyaje? Zimekukula ulizowatumia wazazi. Kwa katika jambo ambalo ni lazima ulizingatie ni kwamba wazazi wana kinga fulani ya kimungu, kwamba hawapaswi kulaaniwa na wale waliowazaa. Ulishawahi kusikia msemo unaosema vinyago tuvichonge wenyewe alafu vitutishe? Ndio swala ya kwamba wewe umlaani mzazi alafu hiyo laana ikamate. Ni sawa sawa na vinyago ambavyo umevichonga wewe mwenyewe alafu siku umevipanga hapo use. Utauliza, kwa mpaka umekamilisha kuvichonga pale, wakati unavichonga huko kutishwa usikuone wakati huo unabuni. Si ni wewe ndio ulifikiria kwamba awe anapua inayochongoka hivi mpaka inakuja kisogoni ndio ukamchonga hivyo? Mbona asikutishe tangu kwenye fikra wakati unafikiria uchonge hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo wazazi kuna kinga wanayo juu ya swala la kulaaniwa na watoto. Tumewahi kuona mifano mingi ya watu ambao wanaharibikiwa kwa sababu unasikia anawazungumza vibaya wazazi wake. Nasikia ni kweli kabisa wazazi kuna jinsi ambao walimfanya vibaya. Ni kweli. Lakini unatafuta uone kwamba ni lini sasa huyu mtoto atalipiwa fidia kwa yule mzazi ambaye alimfanya huyu mtoto vibaya. Leo yule mzazi na yeye apitishwe kwenye darasa afinywe kidogo na Mungu. Hauoni. Unachoona ni unaona yule mtoto ndio anaendelea kuwa mbaya mpaka unamwona kabisa yule mtoto atakufa kwenye hali ya namna ile ya ule ubaya alionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwalaani wazazi ni hatari. Amlanie baba yake au mama yake, taa yake itazimika katika giza kuu. Utakuwa na maeneo ambayo unayatarajia, unasema ya kwamba nikidhikika ndio vyanzo ambavyo vitaniinua. Saa ya kudhikika utaviona hivyo vyanzo havina mchango wa kukuinua, na vyenyewe navyo utavikuta kwamba saa hiyo na vyenyewe viko hoi, viko taabani, havina hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hilo lilikuwa ni jambo la 4 ambalo tumeona ni tunapaswa kuepuka swala la kuwalaani wazazi wetu. Jambo la 5 kwa wale wanaoandika. Jambo lingine unalopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako. Jambo lingine unalopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako. Ikiwa unataka kuziona baraka za kimungu na mafanikio ya kimungu maishani mwako, jambo lingine unalopaswa kuepuka kuwafanyia wazazi wako. Ikiwa unataka kuziona baraka za kimungu na mafanikio ya kimungu maishani mwako, ni swala la kuufunua utupu wa wazazi wako. Ni hivyo hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivyo hivyo tu, imekaa hata kibiblia ni hivyo hivyo. Swala la kufunua utupu wa wazazi wako. Ukitaka ubarikiwe, epuka jambo la namna hiyo. Kufunua utupu wa wazazi wako. Andika, tumekatazwa kuufunua utupu wa wazazi wetu. Andika, tumekatazwa kuufunua utupu wa wazazi wetu. Tumekatazwa kuufunua utupu wa wazazi wetu. Katika maandiko mbalimbali ya kibiblia tumekatazwa kuufunua utupu wa wazazi wetu katika maandiko mbalimbali ya kibiblia. Ikiwemo andiko la Kumbukumbu la Torati. Ikiwemo andiko la Kumbukumbu la Torati, sura ya 27 mstari wa 16. Nimesema tumekatazwa kuufunua utupu wa wazazi wetu
katika maandiko mbalimbali ya kibiblia, ikiwemo andiko la Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 16. Kwenye Kumbukumbu la Torati 27:16 Biblia inasema hivi: utupu wa baba yako, utupu wa baba yako, wala utupu wa mama yako usifunue. Maana ndiye mama yako, usifunue utupu wake. Kumbukumbu la Torati 27:16. Utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usifunue, maana ndiye mama yako, usifunue utupu wake. Chini andika, neno kuufunua utupu wa wazazi wetu linamaanisha. Neno kuufunua utupu wa wazazi wetu linamaanisha. Neno kuufunua utupu wa wazazi wetu linamaanisha kuwavua nguo wazazi wetu kwa namna mbalimbali. Kuwavua nguo wazazi wetu kwa namna mbalimbali. Neno kuufunua utupu wa wazazi wetu linamaanisha kuwavua nguo wazazi wetu kwa namna mbalimbali. Andika, na mojawapo ya namna ya kuufunua utupu wa mzazi wako, na mojawapo ya namna ya kuufunua utupu wa mzazi wako, mojawapo ya namna ya kuufunua utupu wa mzazi wako ni swala la kulala. Kwenye mabano nikaandika kuzini. Biblia yenyewe imetumia kulala. Kati mwingine usije ukasema ukuambiwa, uliambiwa kulala ukaona ni kulala. Kwa hiyo kulala kunako maanishwa, tukikusoma ujue kumefichwa neno linalosema kuzini. Nimesema mojawapo ya namna ya kufunua utupu wa mzazi wako ni swala la kulala, kwenye mabano kuzini, na mtu ambaye ana mahusiano ya kindoa. Kulala na mtu ambaye ana mahusiano ya kindoa na mzazi wako. Sasa hili jambo linahitaji udadavuzi kidogo, lidadavuliwe. Kulala na mtu ambaye ana mahusiano ya kindoa na mzazi wako, tafsiri yake ni kwamba tukizungumza kama ni baba alafu tukasema awe na mahusiano ya kindoa na mtu fulani, maana yake ni kwamba huyo mtu sio lazima awe ni mama yako mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Tukizungumza kama ni mama, tunasema ni mama ambaye ana mahusiano ya kindoa na mwanaume fulani. Sio lazima huyo mwanaume awe ndio baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana wapendwa? Nimesema hivi, mojawapo ya namna ya kufunua utupu wa mzazi wako ni swala la kulala na mtu ambaye ana mahusiano ya kindoa na mzazi wako. Sijasema mojawapo ya namna ya kufunua utupu wa mzazi wako ni kulala na mtu ambaye ni mume halali wa mama yako au ni mke halali. Maadamu tu huyo mtu ana mahusiano fulani ya kindoa na mzazi wako, lazima uelewe ya kwamba kama huyo mtu ni mwanamke, ujue ya kwamba anatajwa kuwa ni mke wa baba yako, hata kama nyie mnamtaja kwa jina lolote ambalo mnaweza mkamtaja. Mke wa baba ni mke wa baba tu, hata awe anatokea nyumba A, B, C, D, E, F, G pamoja na ba. Narudia tena, mzee Jimmy upo. Mume wa mama ni mume wa mama tu, hata kama hawi anatokea hapo ndani, sio yule mzee wetu. Kuna mwingine huwa kuna mahali watajua wenyewe wanapokutana, lakini maadamu wanakutana kindoa,
ni mume wa mama. Na ndio maana kama ni panga la kwamba ni uzinzi, manake baba akienda huko nje anastahili panga, hastahili. Panga la uzinzi, mama akienda nje anastahili, hastahili. Kwa nini anastahili? Manake kule nako imehesabika ya kwamba ana nini? Ni mume mwingine. Tayari kashavunja amri. Anacheza na mabwana wawili. Kwa hiyo usijichanganye. Kijana usijichanganye. Dada usijichanganye. Ukapiga kona nyingi. Ukataka ukate kona na spidi gani mzee wa magari? Ukajikuta umeanguka katika buzi ambalo unasema nimekata buzi ambalo lina ubuzi na mama yako. Haleluya. Yaani utakaa ukasema kwenye kiti cha hukumu ukasema Mungu ngoja nijitetee. Kielele cha mama, mkanye mama yangu aache kelele. Kaja nini huku kwenye mabuzi? Si ana baba yangu kule ndani. Wewe ukienda na buzi la mama, unastahili panga la Mungu, maana inahesabika ya kwamba umelala na baba yako, mume wa mama yako. Kwa hiyo kama kuna buzi mnalichuna wewe na mama yako mnalichuna, ujue ya kwamba mama aliyemwacha baba nyumbani akaenda chuna buzi ana panga lake. Wewe unayechuna buzi moja na mama yako una panga lako. Sasa nyie lichuneni tumuone kwamba twalichuna. Wakati nyie mwatembelea kwenye uvuli wa mapigo ya Mungu. Haleluya. Hii ni kwa mujibu wa andiko la Mambo ya Walawi 20:11a. Jamani nyie muwe wavivu tu kusoma Biblia, na tumesema tayari tumeanza kupata mwanya hapa wa kuletewa vitabu hivi vya mafundisho. Kuna lile za Agano Jipya hapa zipo. Huoni hata shauku ya watu. Niliona tu wale wa mwanzo ndio walishia pale. Muwe wavivu tu kusoma, lakini humo ndani kila kitu kimo. Hapo ndani. Hapo unataka chips kavu, unataka ya mishikaki, unataka ya zege, ya yai. Yai ngapi? Upigiwe chips yai moja, yai mbili ngapi? Yai liwe jingi kuliko chips zisionekane, zipotezwe kwenye mayai humo ndani. Haleluya. Hata kama kande umemisi asili ya kipale, ifotwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uvivu wako tu. Mambo ya Walawi 20:11a. Biblia inasema hivi. Na mtu mume, hapa waliamua kumweka mwanaume, kijana wa kiume. Na mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake. Hapa sio mke sana kama nilivyoelezea, sio mke kivile. Wakati mwingine ni wale tunaowasema michepuko. Sijui hawala, sijui nani. Hao tunaowataja kwa hayo majina ambayo ni machafu. Lakini kijana wa kiume akilala pamoja na huyo mchafu wa baba, huyo ambaye anamfanya baba aitwe kaenda nje, kijana wa kiume akikutana na huyo mwanamke huko kwenye anga, wakalala pamoja, Biblia inasema inahesabika kuwa yule kijana ameufunua utupu, sio wa yule mwanamke aliyolala naye. Inahesabika kijana umeufunua utupu wa baba yako. Ni afadhali ingekuwa ni utupu wa yule mpango wa kando kule, yule mwenye majina machafu. Ni afadhali ingekuwa ni wa yule, ungesema si wa yule. Si wa yule nani wake kule. Nataja na mjina mchafu hapo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa lazima tupagandamizie hapa. Tuwafanyaje? Tupagandamizie hapa ili uelewe. Kwenye kanuni hii wapendwa, kwenye kanuni hii tuna dawa nyingi sana za kutibu mambo ya kwenye familia zetu. Tuna dawa nyingi sana za kutibu mambo ya kwenye nini? Kwenye familia zetu. Ni tushindwe tu kunywa wenyewe, tuteme. Lakini dawa zipo sana. Kwa sababu kuna wakati watoto
mnapopata habari ya kwamba baba yenu kuna mtu wa nje anamkamata, yaani mnaona hivi mnapokula, muangalieni yule wa nje anavyopendeza, muangalie anavyong'aa. Mmemwona? Zaishia pale. Kuna wakati tunashindwa kuwa na maamuzi ya busara, twaenda na maamuzi ya hekima za dunia. Utakuta badala sasa ya yule ambaye ndio anamchuna baba apigike, unajikuta ya kwamba yeye anazidi kupendeza tu, nyie ndio mwaendelea kufubaa. Wenye baba yenu ndio mafubaa. Huyo mama yenu mwenye dari wake, mwenye sweetheart ndo anafubaa. Kwa sababu gani? Kuna mambo tumeamwaga vibaya. Kwa hiyo ukasema ya kwamba halo nani Juma Omari, tushikane msela, tushikane mjamaa. Umemwona yule ndio ushenzi anaofanya baba anapotea yule na mshahara. Tumkamate yule, tumtafutie kichocho kimoja, tumfanyie vya kumfanyia. Mnaweza mkafanya hivyo na kesho asubuhi kasema ya kwamba fulani jamani amefanywa hivi vibaya, mkamchafua kwenye gazeti la wapi, la mtaani. Nyie mmechafuka kwenye gazeti la mbinguni wa kina Omari. Jamani, mnanisikia? Kwa hiyo mama, ile kwamba eti kuna ambaye anasumbua anafanya mshahara unaishia huko, usije ukawaweka watoto wako ukaanza kuwabebesha sumu kwamba tafuteni huyo ama zenu ama zake, mfanyieni mnavyoona, malizeni huyo mbwa. Umewaua watoto wako. Tangu baba alivyolala na yule na umbwa wake, yule amehesabika ni mke kwa lile tendo la kulala. Watoto wanapounda chama cha kusema ya kwamba wanaenda mkomesha mbwa, watoto wanaenda jikomesha kwa kuhesabiwa ya kwamba hawajafunua utupu wa mbwa, wamefunua utupu wa baba yao ambaye alilalaga na mbwa. Tutaendelea kupona siku nyingine bwana, tuonane hiyo siku nyingine sasa.